unataka ukae naye karibu wa nini? Mama kaa hapo hapo. We Makonde wewe. Jamani, naomba Kajala apewe Maua yake. Ya, sio na haraka, Alikiba. Anaanza Harmonize. Tunaanza na sura. Twende kazi. Anaka sura cha upole, miaka nenda rudi azeeki. Kwa hiyo ni kasura tu ka upole, lakini sio mzuri. So hapo sawa. Ehe, Alikiba ulitaka kumwambia nini? You didn't pose and I'm lost in your world. Sawa. Otile Brown nasema kivesi anata pimpo. Asante. Otile Brown hana maneno mengi, anamwaga Maua tu. Naomba tumalize kabisa kwenye sura. Mungu amekupa sura. Sura. Tena amekupa chura. Chura. Kiufupi amekamilika. Tuamie kwenye tumbo. Eh. Nimeruka hapa. Kwa sababu huyu ni mama mzaa chema. Hatuwezi kumjadili kila kitu. Lazima adabu iwepo. Tuamie kwenye tumbo. Mama mkwe, ebu simama. Niachie wala usibane tumbo. Kuwa free kabisa. Wewe si ni mtu wa gym jamani. Tumbo mimi naona liko flat. Tuamie. Kiuno pia mimi nitakiruka kutokana na sababu za kinidhamu. Mmejaa tamaa sana nyinyi. Amchelewe kumtamani mama mkwe. Tuamie kwenye ngozi na rangi. Daivani, ebu naomba umshike mama mkwe kwa nidhamu lakini. Ngozi yake imekaaje? Ngozi laini, mtoto sop sop. Amwambie mwenyewe sasa. Mtoto mbichi teke teke akimama umelainika. Oh my God. Ila vijana wa siku hizi. Ni ya kumwambia mama mkwe hayo. Okay, tuje kwenye shepu. Harmonize, mbona unashika kichwa? Shepu ndo linanipa wazimzim. Ha. Ila Makonde naye kwa kukuza mambo. Mama mkwe, ebu simama tuone. Geuka kidogo. Uko nyuma yaliyomo yamo. Naona. Rayvanny, unaizungumziaje shepu? Shepu sanchoka, pipa lala. Asante. Hivi kwa hawa wote waliopita kwenye shepu, kuna anayefika kwa huyu? Sijamwona mpaka sasa. Wakufanana uo mshepu sasa. Apewe Maua yake. Japo sasa Kajala, kwa 2024, tunaomba ukatuwakilishe huko nje. Hata Marekani. Sio urudi tena kwa Harmonize sasa. Sasa akiwa na wewe, akiwa na mimi au akiwa na Mboso, kuna tofauti gani? Tumwache akatuwakilishe kimataifa. Acha tukose wote. Naika kupweteka kalipa mbilile. Mwenyewe kama ni matusi. Aingie Zuchu. Kwa mimadara.